Baba e Baba, Baba e Baba. Majina ni Habiri Echege, nimekuwa MCA Muranga kwa Mwangi wa Iria, Kiharu constituency. Jana ni mimi niliongoza maandamano huko. Mimi sina mengi, nataka kuambia tena. Kingpin wa Kikuyu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hapo tunasikizana. Kwa hivyo, Rigathi Gachagua, huyo badia, ajue si tunatambua nani? Uhuru, Muigai, Gikuyu mwegoko, Gikuyu mwegoko, Matiba aipiretha kame, akenina indo ciake ciothe, nigetha tuone wiyathi uyu twinaguo. Ndironire agikuyu othe, mero makunje ciama, a Moses Kuria, medie ruriri, tondu nimahengeretwo tuti tunini. Na mundu arayogite kia minister, na ndangitikiria ati kia Gikuyu, Gikuyu gibutitwo makiria igana rimwe. Urarehero kari jini, ikaihurio ministry-ini yaku. Ugaini twarega. Semendi tumekata. Semendi tumekata. Semendi tumekata. Nikimalizia, nataka kuomba baba, Your Excellency the President of Republic of Kenya. Nataka kukuomba, tafadhali, nimetumwa na vijana na wananchi wa Murang'a, in specific, Kiharu constituency. Watu wasiuziwe uoga. Baba, usifungie mikutano yako Kiambu. Tafadhali kuja Kiharu, mimi nitapanga, hata kama ni Sunday, tuko tayari, usome kanisa huko, tumalizie huko, na tukimaliza, wacheni nimalize, tukimaliza, huyu bandia alichukua kiti, akaenda akafunga Sagana State Road. Ndiyo Wakikuyu, kwenye tunaendaga, tunaongea na lugha yetu, tusipatane. Sisi Mande, wengine wakikuja Nairobi, wengine tunaenda kuvamia Sagana State Road. Asanti sana.